Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa. Nizike ningali hai. Nizikeni ningali hai. Usisubiri kuja kunivisha makoja ya maua wakati wa maziko yangu. Kwa sababu leo ninapokutafuta nipe msaada wala simu yangu utakikuishika. Leo ninapokuomba mkopo wasema huna chochote. Ila ni ukweli wa mambo ni kuwa unafahamu kuwa wanidanganya peupe mchana wa Mwenyezi Mungu. Mbona usinisifu wakati nina afya zangu? Wakati ambapo ninakutambua, wakati ambapo ninahisia. Mbona usubiri nife kuyataja mazuri yangu? Ina haja gani kuja kunifanyia mchango wakati nimelala usingizi usio na ukomo? Ina haja gani kunimwagia na kunitemea sifa kede kede wakati nimeelekea safari isiyo na marejeo? Haina haja kabisa. Nilipokuwa naumwa, mgonjwa taabani, nimelazwa, siwa maji wala chakula, wala hukutaka kunijulia hali. Leo kimetangazwa kifo changu, unakuwa kwanza kutuma risala za rambirambi kwenye Facebook, Instagram, Twitter na majukwaa mengine kwenye mitandao ya jamii. Kisha unaongeza chumvi jinsi tulivyokuwa na ukuruba, uhusiano. Aise, komu unafika. Kuna mzee mmoja ambaye alijinyima sana kuwaelimisha wanawe watatu. Aliuza hadi kipande cha ardhi alichokuwa nacho almradi wanawe wapate elimu. Matokeo ya kitendo chake, aliachwa skota akisuta. Alikusudia kuwa elimu ingewanufaisha wanawe siku moja. Wanawe wasiishi maisha kupepesa kama alivyofanya yeye. Si Waswahili wametufahamisha kuwa elimu ni ufunguo wa faraja? Hadithi inazidi kuwa mbaya zaidi, manake mkewe alimtoroka pindi alipouza kipande chake cha ardhi. Mkewe alisema hangeweza kuishi na Hawinde, maskini hohehahe. Mzee alifurukuta, akatia na kutoa katika ulimwengu huu wa nipe nikupe. Wanawe wakasoma kwa tabu tabu. Mungu akawajalia hekima na ufahamu. Darasani wakawa wembe, wakayakatakata masomo yote bila kuyasaza. Si hisabati, si Kiswahili, si Kiingereza wala sayansi. Werevu wao ukawa chambo kwa wafadhili. Hapo mzee akashusha pumzi. Mzee alifahamu ipo siku wanawe watampangusa machozi. Kilele cha faradhi akadhi yenyewe ilikuwa wakati wote walipofanikiwa kuelekea ughaibuni. Kule walizidi kuzama kwenye masomo. Kila mmoja wao akawa daktari kwa nyanja aliochukua. Kulikuwa na mhandisi, rubani na mhadhiri. Wakapata kazi nzuri tu, wakaoa, wakaanza maisha. Miaka ilisonga, hakuna aliyetaka kufahamu haja na hoja za mzee wao. Ni kana kwamba walikanyaga chechele aliwasaulisha usuli, chimbuko na msingi wao. Siku zote mzee wao aliishi kwa matumaini kuwa ipo siku wanawe wangemkumbuka, akiomba chakula na malazi kwa majirani. Siku moja stahamala zake zilifika ukingoni. Mzee alipatikana ameaga barabarani kwa kukosa chakula. Alikuwa amekonda kama ngonda, ngozi yake kavu iliashiria hakuwa na damu ya kutosha. Wanawe walifahamishwa, baadaye walifika nchini. Si mmoja alikuwa rubani. Basi mwingine akanunua jeneza la shilingi nusu milioni, mwingine akamnunulia mzee suti ya shilingi 200,000 pamoja na viatu. Kisha yule wa mwisho akatumia shilingi nusu milioni kuwalisha wageni. Mzee aliyekuwa na ardhi yake kisha akaiuza kwa matlaba ya kuelimisha wanawe, akazikwa kwenye maziara ya umma. Ujinga na upumbavu wa wanawe ni kuwa yule mzee alikuwa ameondoka. Hana ufahamu wala akili ya kutambua mema alofanyiwa siku yake ya mwisho. Nizikeni ningali hai. Mema mtakaonifanyia nikifa wala hayatonifaa, manake sitokuwa na hisia zozote. Sasa basi, heri kuwa na busara kuliko kuwa na werevu. Lakini ni bora hata zaidi kuwa na busara na werevu. Wazee wetu ambao hawakusoma walikuwa na busara. Ulipopelekwa shuleni ulitarajiwa kupata werevu na busara. Sasa wanahao walipata werevu ila wakakosa busara. Baada ya kuyasema hayo yote, nimetambua kuwa unaweza ukamfunza mwindaji kufuma mshale wake bila ya kukosa shabaha. Lakini wakati huo huo, usipomfunza ni mnyama yupi wa kumwinda?
yule mwindaji anaweza kutumia mshale wake dhidi ya jamii yake. Nguvu ni fahari ya ujana, mvi ni busara ya wazee. Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha, kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.